Na wanasheria sita kutoka mkoa wakati wamepaza sauti ya viongozi wengine kupinga maamuzi ya mahakama ya upeo kuhusu muungano wa LGBTQ. Viongozi hao wameshikilia kauli kuwa ushoga na usagaji ni mienendo isiyokubalika barani Afrika. Na viongozi hao wakizungumza katika kanisa moja eneo la Ruisambu hapa mjini Nairobi, wamesema kuwa wataipinga zaidi katika bunge la kitaifa, na aidha wakasema kuwa baadhi ya masuala kama haya yanafaa kupewa wa Kenya ili waweze kuwa wakitia saini kabla ya maamuzi kutendeka. Na vile na wameongeza wakasema ya kwamba hili ni kinyume sana na baadhi ya maadili ya Waafrika. Maneno ya LGBTQ, na niseme ya kwamba ni makosa sana kutunga sheria ambazo hazihudumii wananchi. Manake tunajua ya kwamba sisi tuko na culture na mila yetu kama Africans, sivyo? Nataka niambie wale wazungu kule, manake wasifikirie eti sisi ni wajinga ama hatujui vile tunataka kuendeza maneno yetu. Na President wetu William Samoei Ruto, he has been very open about it. It is not something we will support. We will not condone anyone misleading our children and our future generations. Kama si Chief Justice anabalisha gay na lesbian, mimi nataka niambie Chief Justice ashike wanaume wawili afungie. Wakitoka na mtoto, mimi nitakubali gay kuwe. Sisi ndio tunataka kuambia Chief Justice, tukiwa Kirinyaga, vijana wa nchi hii wamekataa chama ya sisi, kwa sababu hii nchi imewekwa kwa msingi wa Ukristiano na Uislamu, na jamii na utamaduni wetu hautuhusu kufanya mambo